Bwana Yesu asifiwe sana. Basi karibu kwa ibada tukaweza kushiriki na wewe. Nikitumai kwamba utabarikiwa kwa jina la Yesu. Unayempata katika mahali popote uliko ni Apostle Daniel TM. Natukuza Bwana nikimwaminia kwa kila jambo and I'm married. First Samuel chapter number 17 verse 42 and 43. Samueli wa kwanza mlango wake ni wa 17 aya 42 na 43. Naongea kuhusu nguvu ya madhabahu. Yule Mfilisti alipoangalia na kumwona vizuri Daudi alimdharau. Kwani Daudi alikuwa kijana tu mwenye afya na wa kupendeza. Goliati akamuuliza Daudi, sasa hiyo fimbo ni ya nini? Unadhani mimi ni umbwa hata unichie kwa fimbo? Mfilisti huyu akamlaani Daudi kwa miungu yake. Baba, nalibarikisha neno lako tunaposhiriki na watu wako. Naomba Bwana baraka zako na ushindi wako. Kubariki kunitumia kama chombo, wanaonipata Bwana wakabarikiwe na wewe. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Bwana asifiwe. So maandiko inasema ya kwamba kulikuweko na vita, ambapo wakati ule kuna mtu ambayo alikuwa ni Mfilisti, alikuwa mtu mwenye nguvu, jina lake ni Goliati. Na katika nyumba ya Israeli kulikuweko na watu wengi. Katika nyumba ya Jesse kulikuweko na mtu ambaye alikuwa anaitwa Daudi, na huyu Daudi alikuwa amedharauliwa hata katika jamii yao, wakawa wamemtupa katika kuchunga kondoo. Lakini wale watu ambao wote walikuwa wanajeshi na wale ambao walikuwa mandugu zake wakubwa, wakawa wanaenda vitani pamoja na baba yake. Na maandiko yanasemaje? Walipokuwa wanaenda vitani mwao, walikuwa kila wakati wanashinda vita. Lakini walipokutana, Daudi alipoambiwa apeleke chakula mahali pale, maana Daudi hakuwa anaenda kupigana vita. Daudi, maana alikuwa amedharauliwa, alipeleka chakula. Lakini alipofika pale akakutana na Goliati. Na maandiko yanasema ya kwamba Daudi akaambia mandugu zake na waliokuwa wanajeshi ya kwamba niruhusu nipigane na huyu Goliati. Leo hii kuna Goliati ambaye aliyo katika maisha yako. Unaweza kuta kwamba Goliati wako ni njaa, Goliati wako ni umaskini, Goliati wako ni ndoa yako na shida. Lakini utakapoelewa nguvu ya madhabahu unaweza ukashinda. Ni kwa sababu ninaongea kuhusu nguvu ya madhabahu. Watu wengi hawaelewi nguvu iliyo katika madhabahuni, na ndio nakuta kwamba maisha yetu yamekwama, hatuendelei. Kwa hivyo Goliati alipomwangalia Daudi, maandiko yanasema ya kwamba akamdharau, akamwona kitu duni. Ni kwa sababu yeye ni mtoto mdogo. Lakini maandiko yanasema ya kwamba akaenda kwa miungu yake. Maana chambo la kwanza alimuuliza Daudi, mimi ni umbwa ukanikuchie na fimbo? Bwana asifiwe. Kwa hivyo Daudi anapoenda kwa Goliati ama katika Wafilisti, yeye mwenyewe alikuwa anachielewa na madhabahu ya Mungu wake. Na ndio maana maandiko yanasemaje? Akamwambia kwa jina la Baba, kwa jina la Mungu. Kwa hivyo alitambua Mungu wake. Na pia katika ulimwengu kuko naye na mtu ambaye anaitwa Mungu wa ulimwengu huu. Kwa hivyo huyo Mungu wa ulimwengu huu ndio Goliati alikuwa naye. Maandiko yanasema ya kwamba na akamwambia Daudi, mimi ni nani unikuchie na kafimbo? Maandiko yanasema akaenda kwa miungu yake na akamlaani Daudi. Licha kwamba ijasemekana alimlaani ache, lakini alimlaani. Kuna watu leo hii ndoa zao zimelaaniwa. Kuna watu leo hii watoto wao wamelaaniwa. Kuna watu leo hii biashara yao imelaaniwa. Kuna watu leo hii kazi zao zimelaaniwa. Kuna watu pesa zao zimelaaniwa.
Kuna watu huduma zao zimeraniwa. Na hawa ndio ninanena na wao. Ulikuwa na mali ya kaisha, ulikuwa umeanza vizuri, kila kitu kikaenda vibaya. Ulikuwa na ndoa yako mzuri, ndoa yako ikaisha. Inamaanisha ya kwamba kuna watu waliosimama na wakarani ndoa yako. Ulikuwa na watoto walikuwa wamesimama, lakini ulipokuwa mahali pale haukuchua siri moja ya madhabahu na watoto wako wakaisha. Leo hii ndio makaba, leo hii ndio wezi, na leo hii ndio walevi wa kupindukia. Kwa hivyo Goliati alirani Daudi. Ni vyema mpendwa mtazamaji uelewe hivi ya kwamba watu wengi hawataki ukiendelea, watu wengi hawataki huduma usimame, watu wengi hawataki ndoa yako ufurahie, watu wengi hawataki watoto wako waendelee. Kwa hivyo inahitaji utambue nguvu iliyo katika madhabahu, maana Goliati alienda kwa madhabahu ya miungu na kamrani Daudi. Lakini kinachonifurahisha, Daudi akaelewa nguvu ya madhabahu ya Mungu na akamwambia, nitakucha kwa jina la Mungu. Wewe wakati ambapo unalemewa vita, unamuita nani? Je, unaelewa madhabahu yako? Watu wengi wamejificha na COVID-19, hawatambui kutambua madhabahu ya Mungu. Madhabahu niseme hivi, yanafanya ibada yakiwa na dhabihu. Madhabahu iwezi ikawa na moto basi ipokuwa na sacrifice. Ninaongea na mtu ambaye ananipata siku ya leo. Labda uko katika Kenya ama uko outside in Kenya. Unachofaa kufanya ni utambue madhabahu ya Mungu. Maana hayo maisha unaoishi, magonjwa yanakukalia kila mahali, magonjwa yanakukamba kila wakati, inamaanisha katika madhabahu yako basi hakuna ngamoto. Madevo worshipers ndio watushinde vita, wanakuanga na madhabahu yao. Watu waganga ni wakushinda vita, wanaenda kwa madhabahu yao. Na hakuna mganga unaweza ukaenda ukiwa na mikono mitupu. Kwa hivyo wanaenda wanainua madhabahu ndio wamalize ndoa yako. Wameinua madhabahu ndio wamalize huduma yako. Wameinua madhabahu ndio wamalize kazi yako. Je, wewe ambao unayenipata, umeinua madhabahu ya kutetea maisha yako? Umeinua madhabahu ya kutetea biashara yako? Umeinua madhabahu ya kutetea mke wako? Umeinua madhabahu ya kutetea huduma wako? Umeinua madhabahu ya kutetea biashara yako? Umeinua madhabahu ya kutetea kazi yako? Umeinua madhabahu ya kutetea familia yako? Bwana asifiwe. Watu wameshindwa vita kwa sababu ya kutoelewa madhabahu. Madhabahu mpendwa, ni vyema uinue madhabahu. Uinue madhabahu yatakayokutetea. Wakati korona imekuja, watu wengi wamelemewa, hawajui siri ya kuinua madhabahu. Na ni unasikia kila siku watu wanakufa. Tunaambiwa leo wameongezeka kwa sababu kuna watu wameinua madhabahu kumaliza watu. Kwa hivyo ni vyema pia utambue hivi, uinue madhabahu. Wewe ambao uko na ndoa iko na shida, unahitaji uinue madhabahu ya kusimamisha ndoa yako. Unahitaji uinue madhabahu ya kusimamisha watoto wako. Unahitaji uinue madhabahu huduma yako isimame. Unahitaji uinue madhabahu watoto wako wafanikiwe. Kuinua madhabahu ni kusema nini? Utafute dhabihu ya kumtolea Mungu, utafute dhabihu ya kusimamisha mbele za Bwana. Watu wanaomaliza ndoa yako wameinua madhabahu kupitia sadaka waliotoa. Kuna watu waliotoa watoto wao ili wamalize wako. Kuna watu waliotoa ng'ombe ili wamalize biashara yako. Kuna watu waliotoa makafara makubwa wamalishe familia yako. Lakini wewe je, unahitaji ukombolewe aje basipo kuwa umeinua madhabahu ya Mungu? Utafute dhabihu. Unachopenda ndicho Mungu anachopenda, usichokipenda naye Mungu akipendi. Kwa hivyo kila ambacho unachopenda ndicho unaweza kumtolea Mungu wako kwa sababu ya kuinua madhabahu. Tafuta dhabihu. Unaweza ukapeana hiyo simu ulionayo mzuri kwa ajili ya dhabihu ya Mwenyezi Mungu. Unaweza ukapeana gari ulionayo mzuri kwa ajili ya kuinua madhabahu. Unaweza ukatoa shamba ulionayo mzuri kwa ajili ya kuinua madhabahu. Unaweza ukatoa microphone mzuri kwa ajili ya kuinua madhabahu. Unaweza ukatoa pesa kwa ajili ya kuinua madhabahu. Unaweza ukatoa ulicho nacho, TV mzuri, ukamtolea Mungu. Unaweza ukachukua laptop ukamtolea Mungu. Yaani kile unachopenda ndicho Mungu anachopenda. Naomba kumalizia ibada nikisema hivi, tuinue madhabahu. Maana madhabahu tutakapoelewa nguvu yaliyo kwake,
Lazima tutashinda vita. Inua madhabahu ulinde watoto wako. Inua madhabahu ulinde familia yako. Inua madhabahu ulinde kazi zako. Hata kama uko nchi ya Kenya, uko nchi ya Kenya, inua madhabahu ili ukachilinde hapo nchi ya Kenya uliko nayo. Mahali ambapo uliko nchi yako, inua madhabahu unapoenda kwa tauni fulani, inua madhabahu ya kukaa katika kubarika katika tauni ile. Unapoenda kwa kijiji fulani, inua madhabahu ili ukubarike kukua kwa hiyo kijiji. Unapoenda kwa ndoa, inua madhabahu ya kusimamisha kwa hiyo ndoa. Unapopata watoto, unapotaka watoto, inua madhabahu ya kupatia watoto. Naomba kuomba nimalize ibada hii. Ungependa kunipata kwa simu, nitakubadia namba yangu, wacha tuombe. Baba, kwa jina la Yesu mfalme wa falme, ninakutukuza kwa sababu ya ibada ya siku ya leo. Na watu wananipata Kenya, kuna wale wananipata outside Kenya. Bwana, naomba baraka zako na ushindi wako uwe juu yao. Kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, nabarikisha kila mmoja atakayetii sauti hii Bwana, akainue madhabahu Bwana wa majeshi. Kama ako chini, ndoa yake iko na shida, chochote kinachomfinyilia kikafike mwisho kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye. Namba yangu ya simu ya WhatsApp ni 0717358579. 0717358579 WhatsApp number. Namba nyingine ambayo unaweza kunipata nayo ni 0795410791. Bwana akubariki, Bwana akutende mema na Bwana akufanikishe. Tunakukaribisha katika ibada zetu. Unapopiga namba hiyo, nitakupatia mwelekeo zaidi vile utakapofika kanisani. Tuko na ibada ya kila siku kuanzia Jumanne, kuanzia Monday mpaka Friday. Tuko na morning devotion. Every Friday tuko na mkesha. Every week kuanzia Tuesday mpaka Friday jioni kuanzia saa 8 kuko na ibada ambao ni ibada kubwa katika madhabahu ya Bwana, na Bwana wa mbinguni atakubariki. Kuja kanisani, unahitaji kupatana na nabii wa Bwana, kuja kila siku ya kuanzia Tuesday mpaka siku ya Friday utakutana na yeye. Usisahau vile vile Sunday ibada inaanza saa 1 mpaka mwendo wa saa 10. May the Lord bless you. Shalom, shalom, shalom.